kazuri, ana magari yake, ana pesa ya kula, ana pesa kusomesha, anaweza kufanya kila kile, akafikia leo hiyo nzuri ya maisha. Ufikiri kwamba kuna mtu anatafuta kumuua kwa njia ya uchawi. Na ili asiuawe, huenda kutafuta ulinzi kwa waganga wa kienyeji. Ikiwa wewe ni muombaji, nataka nikwambie maombi ni ulinzi. Hakuna mchawi atakayekuua kwa ajili ya utajiri wako. Hakuna mchawi atakayekulonga kwa ajili ya mafanikio yako, kwa sababu una ulinzi unaotokana na maombi. Maombi ni chanzo cha nguvu na ni chanzo cha ulinzi. Wachawi wapo na wanatafuta kukurudisha nyuma, lakini ukiwa muombaji ni sawa na risasi imekutana na bulletproof, haiwezi kupenya, kwa sababu nguvu ya maombi na ulinzi wa maombi unatosha zidi ya kila mshale wa ibilisi. Na ndio maana Paulo anasema kwenye Waefeso 6:18 akizungumzia zile silaha za mwamini, zile silaha za Mkristo, silaha ya mwisho anasema, hatimaye ndugu zangu, mtuombee ili tuwe na ujasiri wa kuhubiri. Na anasema mkumbuke kuombea watakatifu wote. Yaani ili mambo yaende sawa sawa, tunahitaji maombi. Ili injili iende, tunahitaji maombi. Ili kanisa lisimame, tunahitaji maombi. Ili ndoa ifanikiwe, tunahitaji maombi. Hatimaye baada ya hayo yote, tuzidishe maombi. Tulinde kazi zetu kwa maombi. Tulinde biashara zetu kwa maombi. Tulinde ndoa zetu kwa maombi. Tulinde afya zetu kwa maombi. Tulinde huduma zetu kwa maombi. Hatuhitaji ilizi, hatuhitaji chale, hatuhitaji moto wa mganga wa kienyeji, hatuhitaji kwenda Tanga wala Bagamoyo wala Sumbawanga. Tunaitaka damu ya Yesu, tunataka jina la Yesu. Hiyo ndio nguvu na huo ndio ulinzi. Tukikaa kwenye maombi, hakuna mchawi wa kukulonga. Biblia inasema wala hapana mchawi katika nyumba ya Yakobo. Watakuja kwa njia moja, watatawanya kwa njia saba, watakuja mchana watafukuzwa, watakuja usiku watafukuzwa. Mtu wa Mungu ni mlima Sayuni, atatikisika, mishale ya Mungu haitakupata. Wanaoruka usiku wala mchana hawatakuzuru. Ninatangaza hapa, hata mchawi ulitishwa, hata mchawi upewa na wazazi una wakundoga hapa, na ninatangaza kila uchawi uanguke na ushindwe mbele yako katika jina la Yesu. Kila silaha iliyofanyika juu yako haitafanikiwa. Sema pamoja nami, kila silaha iliyofanyika juu yangu haitafanikiwa. Na kila ulimi utakaoinuka kunihukumu, ninahukumu kuwa umekosa, maana huo ndio urithi wangu, asema Bwana wa majeshi. Mungu anasema atakuwa kwako ngao na kigao, atakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, wala hana uchawi utakaokabili wewe. Wewe utafanyika mboni ya jicho la Mungu. Ni kweli watu wanatafuta kukushambulia, lakini hawataweza. Daniel huyu naeleta habari zake kwako, si tu watu walitaka kumuondoa madarakani, walitaka pia kumuua. Umewahi kuchukiwa? Daniel alichukiwa na watu wengi sana. Watu hawa walitaka kuhakikisha anaondoka kwenye position moja, asiwe tena kwenye nafasi hiyo. Lakini sivyo tu, wakasema tukishamuondoa tunahakikisha amekufa. Kwa hiyo wakapanga uadui
zidi ya dhambi. Wakaandaliwa simba wakali, alafu wakanyimwa chakula kwa siku za kutosha, alafu wakaenda kwa mfalme wakamtenga ili aweke tangazo ambalo Danieli wanajua kwa vyovyote atanasa. Mtego wao ulifanikiwa. Mfalme akapiga muhuri asijue nyuma ya mambo. Danieli akasikia kwamba kuna simba wameandaliwa na wananjaa na ni wakali, yeyote anayeenda kinyume na amri hii atatupwa kwenye tundu la simba. Danieli alijua kwamba anayetafutwa ni yeye. Oh, akaingia chumbani mwake akiwa anajua kabisa kuna amri imetolewa, lakini alifungua madirisha ili wasipate shida kumuona. Kama ilivyo desturi yake, akapiga goti akaukabili ukuta wa Yerusalemu, akamwita Mungu kwa kusali na kushukuru. Nimetumwa na Mungu nikutangazie kwamba simba wote waliopangwa kuharibu maisha yako watakuwa scattered everywhere, watatawanyika kila mahali. Niko hapa kutangaza simba aliyepanga kuwa ndoa yako hata simama katika jina la Yesu. Simba aliyepanga kuwa watoto wako hata simama katika jina la Yesu. Simba aliyepanga kuwa kazi yako hata simama katika jina la Yesu. Simba aliyepanga kuwa masomo yako hata simama katika jina la Yesu. Hata kama ni wakali, hata kama wana njaa, hata kama ni wengi wamepanga usioe, wamepanga usiolewe, niko hapa leo mafuta na Bwana kutangaza maombi yatazuiwa na simba, maombi yatakamatwa na simba. Mwombaji atakufa mpaka ndoto zake zimetimia, mwombaji atazikwa mpaka ndoto zake zimetimia, mwombaji atapotea mpaka ameona muujiza wake, mwombaji atakula mema ya nchi, mwombaji atapandishwa juu. Simba wa rangi zote, simba wa kimwili, simba wa kiroho, na vinywa vyao na meno yao hawatakutafuna wewe, hawatakutafuna kazi yako, hawatakutafuna ndoa yako, hawatakutafuna biashara yako, hawatakutafuna watoto wako. Wamepanga, wamejikusudia, lakini na mimi tu nitangaze, kila simba wa Babeli awe simba wa Manyara, awe simba wa Lake Victoria, awe simba wa Ngorongoro, simba wa Serengeti, awa wa Bagamoyo, awa wa Magomeni, awa wa Tanzania, hakuna anayekuzuru wewe. Watakuja, watafunga vinywa, watakuja, wataanguka, watakuja, watasujudu. Maombi ni ulinzi, maombi ni ulinzi, maombi ni ulinzi. Piga kelele, sema yeye. Haleluya. Glory to God. Wakamkamata Danieli, wakamtupa kwenye tundu la simba. Simba wakali, simba wenye njaa. Aliposhuka tu pale pale, maombi yakaleta majibu. Malaika naye akashuka katikati ya Danieli na simba. Simba wakainama, simba wakasujudu. Waliotuma kukua hawatakuweza, waliotuma kukulonga hawatakuweza, waletuma kukualibu hawatakuweza. Yuko Jehova, yuko Bwana, yuko Yesu, yuko Yesu. Maombi ni ulinzi, shout Yesu. Haleluya, blessed be the name of the Lord. Na ndio maana tunaitisha maombi. Wako na usikivu tunataka taratibu, wako na usikivu tamani tu za kanisa, wako na usikivu
Yes, sir.